Juma, mambo vipi? Safi, inakuaje? Kama kawaida. Kama kawaida. Mmepoteza goli 2-1 zidi ya Simba. Mchezo kiujumla leo mlikuwa mnaonekana mmebadilika sana. Mapumziko ya takriban wiki nzima inaweza kawa performance yenu imewajenga kuweza kurudi vizuri katika mchezo. Mimi naamini sio likizo bali tu ni kujitambua, kwa sababu tunajua sisi tuko wapi na tunataka nini, na kutokana na mechi zilizobaki lazima tupambane tuweze kupata matokeo. Sema ndo kama hivyo, bahati haikuwa upande wetu, lakini mimi na imani kadri mechi zinazozidi, yani kadri mnavozidi kutuona, basi mtazidi kuona performance tofauti. Na lengo letu ni kutaka kuwa na performance ya juu ili kuweza kufanya timu yetu watu wazidi kuiangalia. Kwa hiyo ndio maana umeona leo tumekuwa kama hivyo. Kipindi cha kwanza Simba waliwawini sana, lakini kipindi cha pili mlibadilika sana. Mwalimu aliwaambia nini kwenye chumba cha kubadilisha? Mimi naamini unajua mwalimu akikaa pale, kwa sababu yeye acheze ndio tunacheza. Lakini kazi yake ni kuangalia mapungufu yako wapi. Kwa hiyo hicho ndio alichokifanya, na tulivodoka atuambia mapungufu yako wapi na natakiwa tufanye nini. Basi ndio tumeweza kubadilisha na kwenda tumecheza vile. Lawama zilikuwa nyingi. Goli lilikuwa linaonekana la wazi, mmeshinda lakini wachezaji hamkubaliana nalo. Tukio hilo uliona? Ya, tukio hilo niliona, ila ndo mpira wetu utafanyaje. Kwa hiyo sisi tunaamini kile tulichokipata basi ndo tulichostahili. Au mingine ndio hivyo tena, iko bahati kwetu. Wewe ulivyoliona ilikuwa ni offside au mwamuzi? Mimi nimeona goli, kwa upande wangu mimi nitaona goli, lakini kwa mtu mwingine naye atasema labda ni offside. Lakini mwisho wa siku hichi ndo tulichokipata sisi, kwa basi tumeridhika tulichokipata, basi alhamdulillah. Unaambia nini mashabiki wa Geita Gold ikiwa msimu unaonekana Juma Mahadhi ambaye tulimzoea yule wa kipindi cha nyuma ameanza kurecover na kuweza kurudi vizuri? Mimi naomba Mungu tu, kwa sababu mimi malengo yangu sio kuifanya Geita yani izofike, bali kuifanya Geita hiyo ni timu ambayo watu wakitaja Geita basi unajua umetaja timu nzuri. Kwa hiyo naamini wazidi kuniombea Mungu, nitajitunza na nitapambana kuweza kuwapa furaha inshallah. Upo Geita, kama Yanga akiweka tena mzigo vipi utarejea Jangwani? Mimi sio Yanga tu, yeyote akileta mzigo mimi nachomoka. Hata Simba yeyote yule, yeyote akileta mzigo basi itakuwa riski yangu inshallah nitachomoka.